zipi ambazo tunaandikiwa kuja kuzifanya tukiwa hapa duniani? Sasa ukiangalia, tunakuwa tunazubazwa na mawazo kama hayo, kwamba tunaangalia labda umaarufu, au tunaangalia labda cheo, au labda tunaangalia fedha nyingi. Lakini ukiangalia, huku ni kujidanganya, kwa sababu wengi ambao wameingia katika kazi kwa mitazamo hiyo, ni wazi kwamba ambao wamekuwa ni watu ambao wakihangaika na wamekuwa wakifanya kazi hizo kama wanalazimishwa, au wamekuwa wakifanya kazi hizo kama vile wanapewa adhabu. Sasa hali hiyo inatokea ni kwa sababu tu wameenda kufanya kazi au shughuli ambazo sio zao. Narudia tena, ni sawasawa na yule mtu ambaye ameenda kulala kwenye nyumba ya jirani yake. Sasa kanuni za kimaumbile zinasema kwamba kila binadamu ana aina ya kazi au shughuli ambayo ameandikiwa kuitekeleza hapa duniani, na anapokuwa anaitekeleza shughuli hiyo au anapokuwa anafanya kazi hiyo ambayo haswa ameandikiwa kuja kuifanya hapa duniani, anakuwa anapata amani na furaha ya kweli, hata kama kazi ile anayoifanya ina maslahi kidogo, haina sifa au haina kipato kikubwa, lakini yeye akiifanya tu ile kazi atapata furaha ya kweli. Na kwa nini atapata furaha ya kweli? Atapata furaha ya kweli kwa sababu kile alichoandikiwa kuja kukifanya atakuwa anakitekeleza, au tunaweza kusema kwa lugha nyingine, atakuwa anapata ile furaha kwamba anatekeleza wajibu wake uliomleta hapa duniani. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi tunashindwa kugundua tukiwa tunaishi hapa duniani. Sasa ukiangalia, kuna watu ambao wanakuwa wanafanya kazi au tunasema yani wenyewe wanaona kama sifa. Mtu anakwambia leo hii mimi nimefanya kazi hii, leo hii anafanya kazi hii. Unakuta kwamba anabadilisha kazi nyingi tofauti tofauti. Au mwingine unakuta kwamba anakuwa anafanya kazi kwa kutafuta kazi yenye maslahi makubwa. Sasa huko nako nyewe ni kuyumbishwa, kwamba tunakuwa tunatafuta kazi ambazo zina sifa au zinakuwa zina umuhimu wa nje, lakini kwa uhalisia kazi hizo haziwezi kama kutupa furaha ya kweli, kwa sababu sio kazi ambazo zinakuwa zimetuleta hapa duniani. Kwa hiyo wengi, kwa sababu za kimazingira na malezi yetu ambayo tumekulia, utakuta kwamba tunakuwa tunatafuta kazi zenye maslahi fulani fulani, au tunatafuta kazi zenye sifa fulani fulani. Huko tunakuwa tunayumbishwa, tunashindwa kujua shughuli yetu au kazi maalum ambayo imetuleta hapa duniani. Sasa utakuta kwamba kuna watu ambao wenyewe wanaonekana wana uwezo mkubwa sana katika kufanya kazi fulani, ambayo hiyo kazi labda ina maslahi makubwa sana, lakini wenyewe hawakati tamaa na hawapati mawazo ya kubadili zile kazi. Sasa watu kama hawa, jamii utakuta sometime inawaambia kwamba hawa watu wamechanganyikiwa, wana uwezo kufanya kazi kubwa, lakini wamengangania kazi ambazo jamii kwa mazoea inaziona ni duni au ni kazi ndogo, lakini watu wale wanaendelea kufanya zile kazi, na utakuta wanaenda mbali zaidi. Watu kama hawa utakuta wanakataa hata uongozi wa nchi, wanakataa madaraka yani ambayo yanaonekana ni makubwa, lakini wenyewe wanakataa hivyo wakiwa na imani kwamba kazi ambazo wanatakiwa kuzifanya zipo zina umuhimu zaidi ya zile ambazo wanakuwa wanaambiwa wazifanye. Kwa hiyo wanaamini kwamba zile kazi ambazo wenyewe wanaamua kuzifanya ni muhimu zaidi ya zile ambazo watu wanawaambia, na wanaamini ndizo kazi ambazo zitawapa tumaini la kweli, ndizo kazi ambazo zinawapa utulivu, na ndizo ambazo zinawapa amani mioyoni mwao. Sasa endapo ukaishi hapa duniani ukashindwa kujua kazi yako au shughuli yako ni ipi haswa, kamwe hautapata furaha ya kweli. Na endapo utaishi hapa duniani na ukajua shughuli yako au kazi yako ambayo umeandikiwa kuja kuifanya, ni wazi utapata furaha ya kweli na utapata utulivu wa ndani. Wapo watu ambao wamekuwa wakihamahama kufanya kazi nyingi tofauti tofauti, lakini ukija kuchunguza, wanachokuwa wanakitafuta pale sio maslahi makubwa wala sio pesa kubwa. Kitu ambacho wanakuwa wanaangalia kukitafuta pale ni kwamba wanakosa ule utulivu wa ndani na wanakosa ile amani ya kweli. Na amani na utulivu wa ndani vitapatikana endapo tu wataenda kufanya kazi au shughuli ambazo wameandikiwa kuja kuzifanya hapa duniani.
Kwa hiyo unawaasa tujitahidi kujua kazi zetu au shughuli ambazo tumeandikiwa kuja kuzifanya hapa duniani. Katika hizo ndipo tutapata tulivu na amani ya kweli. Na endapo sasa tukashindwa kufanya kujua shughuli au kazi ambazo tumeandikiwa kuja kuzifanya tukiwa hapa duniani, tutaenda kazini tukiwa kama tunaenda kuadhibiwa, tutaenda kazini tukiwa kama tunaenda gerezani, tutaenda kazini tukiwa tunaenda kwa mujibu tu, tutaenda kazini kama tunaenda kupunguziwa sehemu fulani ya mwili wetu, yani kama tunaenda kupunguza sehemu fulani ya mwili wetu. Tutaenda kazini kama vile tunaenda kugugumia dawa chungu ambayo tunajua kama haiwezi kutuponyesha. Sasa kuna mtaalamu mmoja ambaye ni mwandishi wa kitabu cha The Alchemist, ambayo hii ni a fable about following your dream. Yeye alipostulate kitu kimoja kizuri sana, ambapo anasema kwamba God has prepared a path for everyone to follow. Lakini vile vile anasema kwamba don't forget to follow your destiny through its conclusion. Lakini vile vile anakuambia never stop dreaming, follow your dream. Hayo ni maneno ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha The Alchemist, ambapo yamekuwa yameandikwa na kitabu hicho kimeandikwa na mtaalamu mmoja mzuri sana ambaye anaitwa Paulo Coelho. Lakini vile vile kuna mtaalamu mmoja ambaye yeye naye alipostulate kwamba everyone has talent. What is rare is the courage to follow the talent to the dark place where it leads. Quote hiyo imekuwa postulated na mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Erika Jong. Lakini vile vile kuna msemo mmoja wa Kilatini ambao unasema kwamba vita via trita via tuta, ambao maana yake tunasema kwamba the beaten path is a safe path. Kwa katika maisha kila mtu ana barabara yake. Kwa hiyo unatakiwa tujue barabara yetu ni ipi. Na katika maisha hakuna barabara ambayo imenyoka. Kwamba lazima kuna obstacle mbalimbali ambazo utakutana nazo. Kitu cha msingi ni kwamba tuchore ramani ya maisha yetu. Tujue barabara ya maisha yetu ni ipi. Lakini ili tuweze kwenda sawa, ningependa kusummarize kile ambacho nimekiongea. Kwamba katika maisha yetu ili tuweze kupata riziki katika maisha yetu, natakiwa tufanye kazi ambazo tumeandikiwa kuja kuzifanya hapa duniani, na endapo tukafanya kazi ambazo ni shughuli ambazo tumeandikiwa kuja kuzitekeleza hapa duniani, tutastawi kwanza kiakili, tutastawi kimapato, tutastawi kiroho, na vile vile tutastawi kimwili. Kwa hiyo kwa leo ningependa kuishia hapa. Hii ni volume 2. Tutakutana kwenye volume 3 ambao nitaelezea sasa sababu sita za msingi ambazo nitakuelezea kwa utawezaje kujua sasa shughuli yako au kazi yako ni ipi. Najua hadi sasa hivi ushaanza kupata maswali kwamba sasa nitajuaje hiyo shughuli yangu. Sasa tukutane kwenye volume 3 ili nikuelekeze hizo sababu sita ambazo kupitia hizo sababu utajitathmini na kujua shughuli yako hasa ni ipi. Thank you for watching and listening.